Na hujambo mtazamaji popote pale ulipo, karibu sana kwenye tamrini ya Channel 1. Leo hii bila shaka ikiwa ni siku ya Jumanne tarehe 15 mwezi Juni mwaka 2021. Kunayo mengi ambayo tumekuandalia hapa kwenye KBC, ikiwemo mjadala kuhusiana na tangazo lililotolewa hapo jana na tume ya IEBC ya kwamba waniaji wote wa viti vya kisiasa humu nchini watahitajika kuwa na shahada. Hivyo basi ni mjadala ambao tutakuwa tunauandaa hapa na nitakuwa nikizungumza naye Joel Kweyu ambaye ni mwanaharakati wa vijana, na vile vile tutakuwa naye Edwin Kegoli ambaye ni mchanganuzi wa sera. Hayo yote tutakuwa tunayapata hapa, lakini mtazamaji, kwanza kabisa ningependa tuelekee moja kwa moja katika kambi ya jeshi ya Embakasi, ambapo leo hii wale maafisa wa KDF ambao wanatarajiwa kuelekea kule Kongo katika shughuli ya uhifadhi wa amani watakuwa wanakabidhiwa ile bendera. Na hivyo basi mwanahabari wetu Timothy Kipnusi uko pale na atakuwa anatupa maelezo zaidi kuhusiana na hafla hiyo. Na mtazamaji anayezungumza sasa hivi na mtazamaji, hebu tuelekee pale tupate taarifa hiyo, kisha tutakuwa tunaendelea na mjadala huu. The Community of Nations. Nyinyi kwa hivyo mkitoka hapa the ambassadors election wetu wa nchi hii yetu, each and every other time yetu itajulikana zaidi. I think I that I wish a very good stay in the DRC, a fruitful mission that I know will take place. You have very senior leader here, Lieutenant Colonel Galgalo, ambaye ni contingent commander wenu, pamoja na officer commanding Major Mudhaura, ambao wanajulikana kwa hii kazi. Na kwa hivyo sina shaka yoyote kuhakikishia wa Kenya kwamba nyinyi mtawakilisha Kenya vilivyo. Asanteni sana, Mungu abariki, and we look forward to seeing you in the DRC. Thank you very much. Na mtazamaji, hizo ni picha za moja kwa moja kutoka katika kambi ya majeshi ya Embakasi. Aliyekuwa akizungumza hapo ni mkuu wa majeshi Generali Robert Kibochi, na bila shaka tutakuwa tunaelekea pale baada ya muda usiokuwa mrefu kupata taarifa hiyo kwa kina, ambapo wale maafisa wa KDF ambao wanatarajiwa kuelekea kule Kongo katika ile shughuli ya uhifadhi wa amani watakuwa ni shughuli tu pengine ya kuwapa ile bendera na vile vile kuandaa mikakati kabla ya wanajeshi wale kuelekea kule Kongo katika shughuli hiyo ya uhifadhi wa amani. Na vile vile mtazamaji, kunazo taarifa nyinginezo ambazo tunafuatilia leo hii, ikiwemo kuhusiana na tume ya IEBC ambayo katika majengo ya Bomas of Kenya leo hii itakuwa inaandaa ile shughuli ya kuzindua mikakati ya operesheni zake katika kipindi cha mwaka 2021 hadi mwaka 2024. Lakini kwa sasa hivi mtazamaji, tukirejea hapa kwenye studio, kunao mjadala ambao tutakuwa tunazidi kuandaa hususan kuhusiana na hali ya kisiasa humu nchini. Kumbuke ya kwamba tume ya IEBC ilitoa tangazo kwamba wale ambao wangependa kuwania kiti cha mwakilishi wa wadi hadi katika kiti cha urais watakuwa wanahitajika kuwa na shahada. Je, athari za tangazo hili ni zipi? Na hivyo basi kwenye studio nazungumza naye Edwin Kegoli ambaye ni mchanganuzi wa sera, na vilevile Joel Kweyu ambaye ni mwanaharakati wa maswala ya vijana. Karibuni sana kwenye studio zetu leo hii, na pengine tukianza nawe Edwin Kegoli ambaye ungependa kuwania kiti kimoja cha kiti cha kisiasa humu nchini. Hebu tuzungumze tu kuhusiana na hili tangazo ambalo lilitolewa na tume ya IEBC hapo jana. Athari yake ni ipi? Asante sana Nancy, na pia nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya fursa ya kuwa pamoja na watazamaji wetu kwa siku ya leo. Na tangazo ambalo liliwekwa jana bayana na Wafula Chebukati ni tangazo ambalo limekuwepo kwa sababu ilifaa litekelezwe katika uchaguzi wa 2017, but kukakuwa na ombi ya kwamba watu wapewe muda ya kuweza kujipanga ili waweze kufuzu na shahada hizi. So hii ni akti yenye haijawekwa juzi, ilikuwepo. So watu walikuwa na muda wa kuweza kumake sure kwamba wako na
academic qualifications zenye zitawawezesha kuwania viti hivi. Mm-hmm. Na umeniuliza swali la athari. Najua katika uongozi wa sasa masomo ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu ukienda katika county ama county assemblies kuna mambo ya kujadili miswada, mambo ya kupitisha bajeti. Haya ni mambo ambayo yanahitaji ujuzi wa kielimu ili uweze kuelewa ya kwamba na ku make decisions ambazo zitaweza ku affect watu, kwa sababu wengine wanasema kwamba uongozi unatoka kwa Mungu, so masomo haina uhusiano, but then again masomo haya yameletwa na Mwenyezi Mungu, na ni vizuri watu waweze kuwa na elimu ili waweze kuongoza wengine, kwa sababu hata mtu yeyote yule hawezi enda tu kotini na akawa judge. Lazima uweze kupitia viwango vya elimu na uwe na zile academic qualifications zenye zitakuwezesha kuwa hakimu. Hata kama rais wetu, lazima kama constitution inasema kwamba lazima president awe at least na a degree. Unaona? So masomo ni jambo la muhimu, na wale ambao nimeona katika magazeti yetu leo asubuhi ya kwamba kuna baadhi ya wa madiwani wanaenda katika mahakama kusema kwamba mambo ya kutaka degree yanahujumu haki za watu wengine, but hii elimu ni swala ambalo ni la umuhimu zaidi, na inapaswa kila mtu aweze kujitahidi. Watatuambia kwamba between 2017 na sasa wamechukua steps gani ili kuweza kucomply na this act. Haiwezi kuwa tu wanangoja Chebukati aseme ya kwamba tutatekeleza hii requirement ya degree for MCAs and MPs and every leader ndio wanakimbia kotini kusema ya kwamba inahujumu. Kwani imeanza kuhujumu tu saa hii wakati Chebukati ametangaza? Ama hiyo inamaanisha Nancy ya kwamba hawakuwa wanasoma hii act kwa umakinifu, na wakati hata ilikuwa inapita hawakuwa wanajua. So wanangoje ile mtu ana raise an issue ndio wanakimbia wanasema hii ina hujumu. Wangekuwa wame raise issue kitambo, ama wangekuwa wamechukua mikakati kuweza ku make sure ya kwamba wanaweza ku qualify ki academy. But wakianza mambo ya tuende kotini tena tutafute mwafaka ama ili section 22 of the Elections Act isitimie na 23, then hiyo inaitwa unafiki. Lazima watu wawe na elimu ili waweze kuongoza wengine na kutoa uamuzi kabambe ile itaweza kuendeleza uchumi wetu mbele, iweze ku create ajira kwa vijana wetu, tuweze ku grow wealth, kwa sababu bila vigezo hivi hatuwezi ku advance innovation, creativity, entrepreneurship ambayo ndio sasa inakuza uchumi wa mataifa mengi kama taifa la Marekani. The economy ina rely sana on vitu kama innovation, na innovation inakuja wakati ambapo mtu anaelimika, unaenda katika chuo kikuu ama chuo anuwai, unaweza kupata ideas pale na unasaidiwa jinsi ya kuimplement hizo ideas. Hiyo ni masomo. So isiwe tu tunangoja mtu ana raise an issue alafu ndio tunakimbia tunasema hii ina hujumu hapa, hii ina hujumu hapa, na hilo swala limekuwepo. Tukipata kauli yako bwana Joel kuhusiana na hili tangazo, manake kuanzia mwaka 2017 kumekuwa na ule muda wa kutosha, ikiwa kuna ule ambaye angependa kupata ile shahada basi alikuwa na muda wa kutosha. Tuzungumze kuhusiana na athari ya tangazo hili. Je, unaona ya kwamba huu ndio mwelekeo sahihi kwa taifa hili? Kiongozi ambaye ana shahada ataleta tofauti ipi kilinganishwa na hali ilivyokuwa hapo awali? Asante sana Nancy. Kwanza nataka kushukuru kwa nafasi hii kualikwa kwenye kituo cha KBC. Tangazo ambalo limetolewa jana na halmashauri ya IBC ni tangazo ambalo limekuja kwa wakati mwema. Kwa sababu gani? Kwa sababu Kenya ni nchi kwa kizungu tunaita third world country, na kwa hivyo tungependa sana kupata viongozi ambao wana umaarufu, viongozi ambao wana what we call competence katika masuala nyeti likiwemo swala la uchumi. Nchi ya Kenya inakuwa na kwa kiwango ambacho nchi inakuwa inategemea viongozi ambao tunaweka pale ili kutuongoza. Kwa hivyo tangazo limekuja wakati mwema, na ningependa kusisitiza na ningependa kusema ya kwamba liweze kuchukuliwa maanani ya kwamba kiongozi yoyote ambaye anawania kiti lazima atoe cheti cha uzanifu, cheti ambacho kinaashiria ya kwamba amemaliza, shahada ya kumaliza chuo kikuu,
na katika masuala mengine. Jambo la pili ni kizungumzia pia, ningependa pia kuweza hata ku-encourage the national government na hata rais ama yule yupo na hata yule ambaye atakuja. Kwa sababu tumeona mara mingi Nancy, unapata ya kwamba mtu ana shahada katika sports and culture. Na unapata amepewa wizara ya afya. Na unapata mtu pia ako na cheo, ako na shahada katika wizara mambo ya afya. Na unapata ya kwamba rais amempatia minister wa mambo ya barabara. So unapata ya kwamba inchi ya Kenya tunadua ama tunazembea katika harakati za maendeleo, sio kwa sababu hatuna wajuzi, sio kwa sababu hatuna vitu ambavyo tunapasa kutumia, ni kwa sababu hatuna what we call matching skills to job, right man to the right job. Ningependa pia kusihi hata wanao mshauri rais ya kwamba Kenya tunayo rasilimali ambayo inaweza kuza hii inchi kufikia hata kiwango cha mataifa ya pili. Lakini kwa sababu hatuna ile hatuzingatii mambo ya masomo, hatuzingatii matching the right man to the right job, ndiposa unapata ya kwamba wizara zinayumba yumba licha ya kwamba zimepewa rasilimali ambazo zinapaswa kupatiwa. Kwa hivyo nikikamilisha, ningependa tu kusema ya kwamba tangazo ambalo limetolewa jana, viongozi wote kuanzia mashinani hadi kwenye taifa, kitaifa, waweze kuchukulia hili swala maanani, na zile tume ambazo zitakuwa zina tathmini hili tangazo ziweze kuwa na transparency, uwazi, na liweze pia kuhakikisha ya kwamba hakutakuwa na udanganyifu. Kila mmoja ambaye angependa kuwania kiti aweze kutoa shahada ambayo imetolewa na chuo kikuu kinachotambulika humu nchini. Mm-hmm. Na pengine tukizungumza, umeibua hilo swala kuhusiana na halmashauri ambazo zinatumika katika kutathmini vile vyeti ambavyo wale wanasiasa ama wale waniaji watakuwa navyo. Na pengine bwana Edwin, tukizungumza kuhusiana na halmashauri hizo, ni njia ipi bora ambazo zinastahili kutumia ili kuhakikisha kwamba hata wanapoidhinisha kiongozi ama mwaniaji fulani na kusema kwamba huyu ndio ana shahada, ni shahada kutoka chuo ambacho kinagunduliwa, chuo ambacho kinatambulika, halmashauri hizi, ili tusiwe na lile swala la ufisadi, ni mikakati ipi ambayo inastahili kuwekwa kwa sasa hivi ili kuhakikisha kwamba mambo hayo ama mfumo mzima unakwenda shwari? Swali mzuri sana Nancy. Na jambo la kwanza ni Ministry of Education iweze kutilia mkazo mambo ya kutoa academic credentials, kwa sababu hujaona kwa like visa vingi ambavyo umepata kwamba mtu ana documents zake ambazo za kutilia shaka, unapata kwamba kwa kiasi kikubwa zinatoka katika private institutions. Na mambo ambayo serikali kupitia kwa wizara ya elimu yafaa ifanye ni kutilia mkazo ya kwamba mtu ambaye atakuwa anapewa shahada ama degree iwe ni ile amekuwa katika darasa na amehitimu na akapewa shahada hizo. Isiwe ya kwamba mtu anaenda kuchukua shahada gushi alafu anapeleka katika IBC, and then of course kama IBC haina mikakati ya kuweza kuverify that these documents ni thabiti ama ziko sawa, unajua sasa mtu atakuwa cleared na makaratasi yake ni ya kutilia shaka. So kuweza kuavoid watu kuwa na documents gushi, IBC iweze kuwork hand in hand na Ministry of Education, na pia waweze kuwork hand in hand na government agencies zenye zina shughulika na kutafuta udhabiti wa bidhaa ama kuweza kuboresha bidhaa ambazo watu wanaleta. Mm-hmm. Kwamba hata wanaweza kufanya kazi na DCI, kwa sababu kuleta documents gushi hiyo ni forgery, na hapo shirika la DCI ndio linaingilia. So na Chebukati jana alisema kwamba wakati huu wanaenda kuweka mikakati kabambe ambayo itakuwa ina make sure kwamba documents ambazo mtu analeta ni zile ambazo zimeidhinishwa na chuo kikuu ama ile chuo yule mwaniaji ametokea. So that kusiwe mtu anaenda katika chuo kikuu mahali, anaenda ananunua pale degree, anakuja anakimbia nayo hapa Anniversary Towers kupatia IBC bila kudhibitisha wanapitisha yeye. So lazima kuwe na hiyo system ya verification, kwa sababu unajua tuseme kama kitu kama HELB, hauwezi gushi HELB certificate
lazima uende kwa HELB na watacertify that hiyo imetoka kwao. Mm-hmm. Tuwe na mikakati kama hiyo ya kucertify that hii cheti ni the, like ni authentic. Mm-hmm. Ndiyo maana tulete integrity katika leadership, kwa sababu ukianza na udanganyifu wa documents katika mm-hmm. uongozi no. uongozi wako utaishia kuwa na udanganyifu na hautaleta maendeleo yoyote, kwa sababu msingi wake ni udanganyifu. So ku avoid hiyo mambo ya udanganyifu, IEBC ndio wana the final word kwa wale wote wanaenda kuwania. Na ninaona kwamba shida inaweza anza kutokea mahali pa MCS kwa sababu ya the number. So lazima IBC wakati huu ianze kubuni mikakati kabambe ya verification ya hizi documents, that watu wa submit documents zao and then wapeane muda wa kuweza kuverify kama wamesema kwamba wametoa katika chuo kikuu cha Nairobi, Egerton, wapi mm-hmm. na vyuo vingine vya NY, TVET institutions. IBC iweze kutuma hizo documents ziweze kuwa verified. Wakiverify, mtu anakuwa cleared. Wakisema kwamba hizi stakabadhi ni gushi, huyo mtu anakataliwa, kwa sababu hatuwezi endelea kuglorify mediocrity kwa leadership na hatuwezi endelea kudump mediocrity into leadership. Hiyo ndio maana tuna run into economic and political headwinds zenye zinafanya kwamba unapata 5 years again tungali pale mahali ambapo tulikuwa. So tuweze kuweka mikakati na tuweze kupiga hatua za kisiasa, za kielimu, kwa sababu nasi unaona kwamba watu wangapi ambao ni wanashahada tuseme ya degree ama hata masters mm-hmm. na wako kule nje. So iweje tunasema kwamba hata bila elimu, unajua, like it looks like inakuwa so glorified. Lazima tuwe na usawa pia katika nchi hii, tuweze kuweka vigezo ambavyo, like ukitaka kitu fulani, ukijitoa katika ulingo wa siasa mm-hmm. lazima uweze kudhibitisha ya kwamba uko na integrity, uko na academic zenye zinahitajika. Isiwe tu like siasa inaonekana ni ya kudump watu, iwe siasa iko regulated vizuri na watu wawe na stakabadhi ambazo zina ni za kutilia mm-hmm. ari mm-hmm. na pia kuweza ku like to motivate people mm-hmm. you know to go to school and qualify mm-hmm. na tukisalia kwenye hilo swala kuhusiana na shahada, manake kuna wale ambao unapoangalia katika mitandao ya kijamii wa Kenya wamekuwa kizungumza tangu jana kuhusiana na hili swala, na sana sana wanbacho wanasema ni je, ni shahada ambayo tutaangalia ama ni uadilifu wa yule kiongozi? Manake utapata ya kwamba ndio kuna yule kiongozi ambaye ana ile shahada, lakini pengine masuala ya maadili yamesahaulika. Katika siku za awali tumeshuhudia viongozi ambao ndio wana yale masomo, lakini wanapokwenda katika hafla mbalimbali, pengine mazishi, unapata ya kwamba baadhi wanapigana, wanazua vurumai. Je, hili swala tutalifanyaje ili kuhakikisha kwamba kuna ule usawa kati ya masomo na maadili vile vile? Bwana Kweu. Asante sana Nancy. Katika swala la maadili na pia shahada mm-hmm. ningependa kupendekeza yafuatavyo. Ya kwamba upande wa serikali ama upande wa IBC wahakikishe ya kwamba yeyote ambaye anawania kiti chochote cha siasa waweze kuhakikisha ya kwamba anayo shahada. Na jinsi ndugu Edwin alivyosema, hiyo shahada iweze kutathminiwa ili iweze kubainika ni kwamba ni shahada halali. Mm-hmm. Na upande wa maadili, hiyo wananchi wa Kenya ambao wanaishi na hao viongozi, ambao wanakaa na hao viongozi, viongozi wameenda kuwaongelesha. Wananchi wa Kenya, ningependa kuwarai waweze kutumia fursa hii kuhakikisha ya kwamba licha ya kiongozi kuwa na shahada katika vitengo tofauti, wahakikisha ya kwamba yule ambaye wanachagua kwenye debe awe kiongozi ambaye ana maadili, awe kiongozi ambaye anajua ana sera ya maendeleo, awe kiongozi ambaye wanajua ya kwamba hata maadili yake ama sera ya ama mfumo wa uongozi wake inaenda kuwa mfumo ambao utaweza kunufaisha wananchi na hata kunufaisha eneo bunge ama eneo wadi ama county ama hata inchi ya Kenya kiujumla. Mm-hmm. Yeah. Naam. Hivyo basi Edwin, kumaanisha kwamba sasa hivi hili swala la maadili itakuwa ni jukumu la mwananchi, ama kauli yako ni ipi? Ni nani ambaye anastahili hasa kuangazia kwamba yule kiongozi ana maadili mema? Manake kumbuka kwamba uamuzi wa mwisho umo mikononi mwa mwananchi. Unajua, before katika clearance ya wawaniaji pia
tume ya kupambana na ufisadi huwa ina tathmini viongozi na kama wao watawachilia watu ambao integrity yao ina dosari waende katika ulingo wa siasa na kuwania viti vya siasa, then hiyo how instill public confidence katika ulingo wa siasa, kwa sababu tumeona kwamba kuna watu ambao wamekuwa wakisio kuwa na kashfa ama sakata mbalimbali lakini wakiondolea afisini wanakimbia kwenye mambo ya siasa na wengine wao tumeona wameshinda kura na baadaye tunaona matokeo. So tume yetu ya kupambana na ufisadi iwe thabiti katika kutathmini ubora wa watu ambao wanajipeana kama viongozi wa taifa hili. Kwa sababu kama hatutaweka maadili kipaumbele katika uongozi wetu, tutashindia kusema kwamba Kenya hatu make progress, ya kwamba Kenya tunarudi tunapigana kwa mambo ya elections, Kenya hatupigi hatua za kiuchumi, uchumi wetu haukui kulingana na namba ya watu ambao wanakuwa, ndio maana kuna a lot of joblessness, ndio maana universities wengi, students wengi wanatoka kule na karatasi tu, hakuna skills, hawawezi survive katika reality ya maisha. Na integrity ni kwamba tuweza kutoa graduates ambao wako adaptable, wale ambao wanaweza kusurvive in the changing times and circumstances, kwa sababu kama hatutaboresha viwango vya elimu then yule mwenye akona certificate ya degree na yule mwenye ni form 4 leaver hakuna tofauti, kwa sababu mwenye akona degree ametoa katika chuo kikuu but hana uwezo wa kusurvive katika hali ya kiuchumi ambayo tuseme ni kali kiasi. So vyo vyetu vikuu na wosia wangu ni huu, ya kwamba tuweze kubadilisha jinsi ambavyo tuna graduate na kutrain na kuprepare students wetu katika mambo ya kutafuta kazi, katika mambo ya kuanzisha biashara, ili waweze kuwa na uwezo huu. Hata kama wanatoka kule na wanaenda katika uongozi, wawe wamewekwa maadili mema ambayo wataweka katika, kwa sababu wakati mtu anapokuwa katika shule, tuseme shule ya chekechea, primary school, secondary, hadi university, wanakuwa na maadili fulani ambayo shule inawawekea. Unaona? Wanakuwa na discipline, na hiyo discipline ndio tunataka tuone wakipeleka katika mambo ya uongozi ili tuweze kupiga hatua kama taifa. But kama hatutaweka maadili kipaumbele katika masuala ya uongozi na masuala ya kiuchumi, tutaendelea kusema ya kwamba tuna shida mingi, kwa sababu kwa nini tupigane? Ni kwa sababu watu hawajakuwa empowered economically, hakuna enough political sensitization ya kwamba tukiweza kukaa pamoja na tuweze kutenda mambo yetu kwa pamoja na kwa undugu. Like if hatutafanya hivyo itakuwa vigumu kupiga hatua, na iwe ya kwamba viongozi wetu wanasaidia katika kuweka watu pamoja ili watu na vijana waweze kuwa na empowerment ya kwenda ya kuweza kudictate mambo mema katika ulingo.